Mtazamaji, hapa nipo kwenye kanisa la Kadafa ambapo niko katika kijiji cha Eltoa, station ya Bethsaida. Ni mkutano mkubwa wa Pentecost ambao unafanyika hapa. Tayari siku tatu mfululizo. Ni Jumapili ya tarehe 9. Na mkutano jinsi unavyoendelea, mahubiri tayari yamekwisha pita na jinsi unavyoona watu wa wako kwenye shamba. Hapa nimebahatika kuongea na mmoja wa waumini wa Kadafa. Ataweza kujitambulisha mwenyewe.
nyangaza Mungu bila nguvu. Mabarikiwe Allah. Wengine wameshindwa kutii neno la Mungu, hata shindwa kumwamini aliyewaita. Mateke yake wamekuwa na mia mbili, tena zisizo sambamba na mapenzi yake. Huzuni kama yangaji pata Mungu zake. Kimwili kwa malezi bora pia na mama. Mungu awalinde na waongezee siku za kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Itaanza na wabinti, wale ambao ni wabinti wasimame. Ambao ni wabinti wasimame. Tukomboe muda, usiogope. Wao ambao hujazaa simama tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani mabinti, mnajisikiaje mkiona mwenzenu binti ndo anasimama kwenye madhabahu? Ah, tuseme kweli kama watu ambao tume. Mnajisikiaje? Bwana asifiwe. Sasa nitaomba mabinti tumpigie Mungu mikono ya shukrani. Karibu. Amen. Asante. Mama, ninaomba msimame kidogo. Tanisamee wa mama zangu. Tumrudishie Mungu tukufu, maana ni wa mama. Amen. Ni wa mama. Haleluya. Najisikia wa mama wanapoona ni mtoto wao ndio yuko kwenye jukwaa, wanajisikia kwamba wa baba, eh? Kwa hiyo nitawasii tumpigie Mungu makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pia sitasahau wazazi wangu ambao wao ndo walitia mbegu ili mama unizae. Aongi nizaa bila baba, si ndio hivyo? Acha nishukuru wazee wangu, nitawasii simama tu kwa heshima ya Mungu. Simama tu baba yangu, simama tu, tumpigie Yesu makofi. Shukuru baba kwa
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hawa baba nao lazima tu tuwashirikishe katika huu utukufu. Maana mama hawezi akazaa bila baba. Baba anatia mbegu, mama naye anapokea. Tena mama anakuwa mvumilivu sana. Jamani. Mambo ya Mungu ni haya. Basi mkutano tumeanza tokea siku ya tano. Na kufikia huu muda nitaomba mkutano mniuie razi. Tunaenda wapi kama kanisa la Mungu? Siku moja tulikuwa tunaongelea hili katika kanisa la Ebenezer. Tukaona kwamba ili Biblia ipatikane imetoka mbali. Ili upate tu hizi karatasi zenye uko unaona hizi. Ni gharama kubwa sana ambayo Roho Mtakatifu alifanya. Sasa wewe leo unaanza kuwa naipata kiurahisi rahisi. Lakini unashindwa kuwa nayo. Nguo ambayo kesho yake inachakaa na haina faida katika kukulisha kiroho. Unaifanyia madepense za ajabu. Tuliona Biblia imetoka mbali, mbali, tena mbali sana. Roho Mtakatifu alikuwa anasemesha watu. Unaona wamoja wako hapa. Wengine wako Kigoma. Wengine wako Kongo. Wengine wako Ulaya. Wengine wako sehemu mbalimbali. Roho Mtakatifu anamfunulia huyu, anamfunulia na huyu, anamfunulia na huyu. Maneno ambayo ni mazito, ambayo ni kweli Mungu anasema. Lakini sasa wanakuwa sehemu mbalimbali. Ili kuzikusanisha zile maneno, ilibidi gharama ya Roho Mtakatifu.